GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV na kukumbusha tu usisahau ku subscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe kwanza kupata stories na updates zote kutoka hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Leo kulikuwa na mchezo mkubwa sana kati ya Cadiz dhidi ya Barcelona, ambao mchezo huu umemalizika kwa Barcelona kupokea kichapo cha goli 2-1. Mchezo huu pia umekuwa wa kunyong'onyesha katika timu ya Barcelona, ambayo sasa hivi kidogo imekuwa haina mwenendo mzuri sana katika ligi kuu nchini kwao, nchini Hispania, ambayo inafahamika kama La Liga. Mimi nakukumbusha tu katika hii mechi au mechi mbili ambazo zilizopita nyuma, Barcelona imeonekana kupoteza. Mchezo mwisho Barcelona ambao tuliona au nafahamika walipoteza ni dhidi ya Atletico Madrid, na leo hii mbele ya Cadiz napo walipoteza tena. Kumbusha tu ukiwa ni mdau, lakini pia vile vile ni mtu ambaye unafuatilia michezo kinaga ubaga, wakati wako ni huu, subscribe na ku comment pia, ili stories zote ambazo tunakuwa tunazituma kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV uwe unazipata kwa wakati, na mimi iwe na kuletea kwa muda husika kabisa. Sasa na kukumbusha, wakati ni wako, subscribe, like, comment pia vile vile uwe wa kwanza kushare ili upate stories na habari kemkem. Ciao. GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news.